Asante sana umosu jakababa. 1 hour. Mimi pia nitaanza na Katia Babu Owino, Paul Longili, MP, Embakasi East, na bunge wa Westland, Honorable Tim Wanyonyi. Hakuna mahali yenye Raila Amolo Odinga alisema Tim Wanyonyi kosa. Sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Azimio, Raila Amolo Odinga akisema ni Babu Owino tunapiga kura, akisema ni Tim Wanyonyi tunapiga kura. Kitu yenye baba atasema ndio tutafanya. Hatuwezi sema saa hii tuta support Tim Wanyonyi, Raila hajasema. Hatuwezi sema tuta support Babu Owino na baba hajasema. Maybe saa zingine Raila ako mahali kuna mtu yake mwenye ananada na hatujui. So mimi maoni yangu kama most 1 hour, kwa watu wawili kati ya Babu Owino na Tim Wanyonyi, na mimi venye Sama amesema hapa, hao watu wawili, mmoja atakuwa governor wa Nairobi. Jua au hao watu wote wawili wanafanya kazi. Ukienda Westland, Tim amefanya kazi kila mahali. Ukikunya Embakasi East, Babu Owino amefanya kazi. Mimi kama Omos, Babu 50%, Tim Wanyonyi 50%. Wako rate moja, Tim Wanyonyi na Babu Owino wako rate moja, na wote wanafanya kazi. Sisi kama raia ndio tutaangalia kati ya Tim Wanyonyi na Babu Owino, Raila Amolo Odinga atasema tupigie nani kura. Mada ingine, juzi mimi most 1 hour nimekaa kwa nyumba yangu na watch news ya saa 3, nimesutuka. Ungekufa hata tungekufa. Airport inanyesha kama kitu kingine. Pesa imekuliwa airport. Nuru wewe ni mtu akwenda na pikipiki nyumbani. Airport. Kitu naona 2020 serikali ya William Samoei Ruto. Tunaona vitu vya hatujaiona. Vitu za aibu. Ni kweli. Mvua inapiga wazungu. Mvua inapiga wazungu. Na sijui wazungu wanaona nini Kenya. Sitima ikipotea na watu tunaambiwa, na si ukitaka kujua hii serikali ni wajanja, wakitaka kufanya kitu Kenya stima zote chwa. 2 days. Hakuna stima. Kieso yake mafuta imeongezeka. Serikali ya William Samoei Ruto. Ukiongea subari. Juzi nimeona mama mzee amenyang'anywa haki yake. Wanamsubuza. Wenye wako na pesa hii Nairobi, wenye wako na pesa hii Kenya, mko na masida. Sisi wenye tuna kitu, hakuna kitu tunafikiria, bora tukule na tulale. Mimi hakuna penye William Samoei atakula pesa yangu, atatoa wapi? Atatoa wapi? William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Tunajua vizuri. Saa hii tunaambiwa ate ndio upate ID utoe 2000. Hebu niambie, mtoto amefanya form 4. 2000 anatoa wapi? Mtoto amefanya form 4. Unamwambia atoe 2000 ndio apate ID. Kenya gani? Kenya gani? Kenya kwanza. Ati saa hii ukienda town ukisema nango, sell direct. Ukisema abola mbwena, sell direct. Ukisema gaki gaki, sell direct. Ukisema nesa nesa, sell direct. Serikali gani tuko? Wakenya wamechoka. Sema serere. Juzi nimeona William Samoei anatumia 95 billion kupanda miti. Tutakula miti Kenya? Tutakula miti. Hiyo pesa ingetosha wa Kenya kukula. Ni kweli. Watu sio wajinga bwana. Bwana watu sio wajinga. Watu sio wajinga. Raila Mulodinga. Hatutaki maandamano. Lakini William Samoei anatulazimisha twende maandamano.
tugido. Tumenyamaza. Muna tugido. Tumenyamaza. Mwendelee tugido tu hivyo. Mutastukia. Hata kama baba hajasema. Tutaenda. Mutatupata kwa barabara. Juu tumechoka. Tumechoka. Ni kweli. William Samoei Ruto atai kupunguza gharama irudi chini. Bwana anatunyanyasa. Anaongeza budget. Our own president. Yes. Anachukua 95 billion ati meat. Ati mtoto analala njaa, president anapanda meat. Kuna mtu wiki tatu hakuna watoto wenne. Ana chakula. Abu niambie anasikia. Ati serikali ya Kenya wanatumia 95 billion ya meat. Juu ya meat tu, meat. Meat. Ati ingekuwa meat ya mapera, ungesema ni sawa. Ingekuwa miti ya avocado, ungesema ni sawa. Ingekuwa miti ya maembe, ungesema miti ya miti. Miti. Miti yenye iko na mimba. Sio mimba ile inabona. Mimba. Kudo. Atatukiongea ukweli. Umeanza pereko sasa. Wacha kweli baki ni kweli. Na tutaongea kweli kila siku. Asante sana. 7 hours.